vijana wapate kazi, si ndio? Akina mama wapate kazi. Alafu mambo ya kusumbuliwa ni kando kila wakati. Hakuna. Hiyo hiyo hakuna. Eh, mheshimiwa. Ndio. Mambo ya kusumbuliwa mkiwa kwa biashara zenu. Hiyo nitakataa. Ndio mheshimiwa. Nitapeleka hiyo mjadala. Mheshimiwa. Wakija mnawapatia mbao. Ndio mheshimiwa. Hapo ni sawa. Mnawapatia mbao, hakuna mambo ya kuwapatia pesa. Ndio mheshimiwa. Eh. Kwa bila hapa kwa wiki mtakuwa mnawalipa 100. Eh? Kwa wiki 100. Kwa wiki mnawapatia 100. Kanjo. Ngapi? 100. Moja. Wiki mzima. Wiki mzima. Ndio hivyo. Hapo ni sawa. Hivyo Kadri vijana wapi niliuliza pale. Wakaniambia wanatani wajengeza wakoya zone. Wajakoya zone. Wakoya watakuwa na wanapiga kitu yao. Goja, goja. Sio tutaweka hapa. Wapi hapo? Hapa karibu tutatenga mahali. Tuweke kazoni kwa wajakoya na kwa watu wa sigara. Ndio. Eh, alafu wako kingine kwa watu wa kamuniwezo. Oya.